Kwa majina anaitwa Mike Makarina. Mimi nilisema nitakuwa naongea ukweli kutoka mchana usiku mpaka siku ile wa Kenya wataacha kundanganywa. Kuna mtu alisema mimi na tuzi rais, mimi siwezi tuzi rais. Mimi rais ni rafiki yangu wa simu. Wacha wewe. Wacha wewe askari unanipigia simu ukiniambia watu uko Londoret ama wapi. Kuna askari alinipigia ati ataniua. Mimi nilikufa kutoka hapa kama hujaambiwa kwenda chini. Njuu ndio imebaki. Na ile imebaki niliambia Mungu nimenurudiza ni kuongea ukweli mchana usiku. Hata president anajua ile namwambia ni ukweli. Sasa wewe ni nani? Askari unitishe. Wewe unanitisha askari wenzako za hii hawana kiatu. Viatu yote imekaa hivi. Hawana kitu watoto. Ukienda za hii shule zote. Askari ndio watoto wao wamefukuzwa shule. Na president anasema school for free. Enda upate askari ndio wanalala watatu watatu. Serikali iliwaambia in 100 days watakuwa wamepata pesa. Kuna askari yako na mshahara. Kwa hivyo wewe kunitisha ukiniambia utaniua wewe kuja bwana. Acha vitisho. Kwanza wewe unaniambia utaniua hata una fare ya kutoka huko. Kwa hivyo mimi nataka kusema hata askari wanaumia. Uliniambia nisitaje askari na wataja. Sasa hii tuko na walimu. Mchana mtu ni mwalimu, usiku ni watchman. Mchana unapata askari ni askari, usiku kanti, tunduka yote. Wale watu wako na mandani ni askari. Sasa unanitisha nini bwana? Kwa hivyo nataka kuambia rais. Meru huku umeenda Meru kwa maendeleo, ulikuwa unaenda kuosha jina ya Kawera kwa sababu scene of crime ya yule mtoto sniper ilionekana kwa Kawera. Sasa wewe umeenda umemchukua, umemuosha, umekaa na yeye, kaa na yeye kabisa. Sisi hatukatai, lakini hakuna vile mama kama yule atasimama atuzi CS mifika lenture mbele ya macho yako, atuzi MP mbele ya macho yako, atuzi MZM mbele ya macho yako, atuzi Njorichege mbele ya macho yako, atuzi wazee wa kanisa mbele ya macho yako, na wewe ni rais, uwezi mwambia anafanya makosa. Ndio unaona MTF, pesa sote za Wameru zile zinaletwa kwa county, sote zinarundi kwa serikali yako kuu. Kwa hivyo tuko na jawabu ya kujua wewe ndio unamaliza Meru. Ya pili, Gachagua wewe umesaliwa Meru, mama yako ni Meru. Wakati mwanaume anatuziwa na mama na amenyamaza siku mbili tatu, wewe kama mtoto wa Meru ulimjibu aje? Kwa hivyo kwa sababu nimejua mlikuwa mnakuja kuosha jina yenu na madha, kwa sababu madha ni janji mkuu na mkuje muoshe Kawera, janji mlikuwa mnakuja kumtuzi, si koti mlikuwa mnakuja kuongelea. Hii mkutano ilikuwa imewekwa ni ya kukuja kutuzi janji mkuu kwake nyumbani. Hakuna kitu hatujui. Kwa hivyo president, hakuna mtu anatuzi president. Tunamwambia ukweli. Na ukweli ile naambia rais ni ukweli. Kuna hii kampuni inaitwa Great Way. Great Way. Inaitwa Great Way. Great Way wanachukua loni kwa bank, wanaenda wananunua samba, wanadevelop, wanajenga 3 bedroom. 3 bedroom zao wanauza na 2.9. Serikali ya president. Na mimi naheshimu Ruto sana. Ni president wangu na ni rafiki. Lakini mpaka nimkosoe. Hata yule ananituzi askari anapoteza wakati. Sisi yule alipigiwa kura si askari. Ni Ruto. Na hata kuna askari wale wanalia. So wewe kama umewekwa mahali mzuri, wewe kaa hapo ukituziana. Na hatukuogopi. Kwa sababu kuna askari naona viatu imekaa hivi. Watoto wao ndio wanaumia. Nyumba ile inajengwa askari huyu anakatwa mshahara. Serikali inachukua samba ni ya bure. Pesa ile anachukua ni ya mtu ambaye ameajiriwa mimi anilipie nyumba. Yaani wewe umeajiriwa uko na mashinda yako, ukatwa mshahara ukuje usaidie maskini. Wewe mwenyewe ni maskini, unakatwa pesa usaidie maskini. Ndio nataka kuambia hawa watu hivi. Kama nyumba ya developer mwenyewe na amechukua loan na amejenga anauza 2.9, ni wapi serikali inatoa 3.5? Nataka Wakenya mjiulize, wewe ndio mjinga ama ni yule anapinga namba tu? Nataka kuambia Raila hivi. Umeisikia fertile? Yaani wakati unangojewa Meru za hii, naomba Raila na Kalonzo msipoteze wakati. Kwenda hata kutoka mbavu ati mukavae suti. Toka mbavu na mburashi, teremuka Meru. Kura sote ni zako. Uko kura sote ni zako. Kama uniamini, angalia hata mundi ya watu. Leo Ruto ameshinda kuzunguka, akienda hapa, anakakaa akizunguka ndio wale watu. Alikuwa anaongea nao huku wafikie huko. Watu wameshinda kazi zao, hawana haja na yeye. Hawana shughuli. Watu wamechoka Meru wanangojea Raila. Na ndio mjue. Hii kampeni tunaenda ni kama ile ya 202 ya kutoa nyoka kwa nyumba. Kutoa nyoka kwa nyumba.
Hata mkiua Makarina, hata uwe Makarina leo ni bure. Watu wamechoka. Saa hii walemavu. Hata mlemavu akifariki, ana mtu wa kumpea, hata chifu wamechoka. Juu tumeshika walemavu wamechoka. Wakati wakibaki alikuwa anajulia mlemavu na mtu mzee alikuwa na maana na yeye. Serikali ya Uhuru na wewe president, saa hii wewe ulikuwa deputy. Ulikuwa unaona tukizaidia walemavu. Saa hii hakuna ofisi yako hata moja mlemavu anaweza zaidika. Hakuna kitu yoyote inaendelea kwa serikali. Saa hii nasikia hata barabara mnaanza kutulipiza. Ati kukanyanga barabara za Kenya. Kwa hivyo hakuna mtu ataogopa kuongea ukweli. Na mimi nitaongea ukweli mpaka siku ya mdomo na ifungane. Na kama kuna maombi iko ya kuongea ukweli ije, kwangu itaisha. Na nataka kuambia wa Kenya, kitu tutafanya saa hii ni kila mtu anjiombee. Juu kila mtu hii serikali inamuguza. Hata yule analipwa kwa mshahara na hii serikali unasikia anakatwa hana kitu. Hata yule ayuko kwa serikali analia hana kitu. Kama mnandanganya askari yako na bunduki, amebeba bunduki hivi, anaambiwa 100 days utakuwa na pesa yako, unamukata tena. Mimi mtu hana kitu pia pia. Hii serikali ni yanjoka. Tunangojea Raila Meru hapa. Yule anachomeka uchomeke Raila tota. Namba 2. Sita nyamaza.